Ebona mambo vipi mtazamaji wa JMTZ, fans wa JMTZ. It's your boy kama kawaida, siku njema imetulia tulivu kabisa. Weekend ya Jumapili. Niko kipande fulani hivi cha kibabe sana. Bana, usishangae kwa nini leo John wa mchongo ametupia. Leo niko sehemu nataka nikupe kodi. Kodi maalum kabisa ambayo hutojutia. Ebona, niko kipande cha Tandale, wanapaita Tandale kwa Mtogole. Ebona, leo usishangae nimekuja kufanya nini. Ebona, niko kwa mwanangu mmoja anaitwa Shebby Wear. Huo Shebby Wear ana balaa sana. Huo mwamba bwana anakuambia kwanza jikadirie bei. Jikadirie bei. Mwambie mtu anakuja dukani kwako anakuambia wewe jikadirie bei tu. Just imagine kuna nini. Ebona, baki na mimi John wa michongo, kila siku nakuletea michongo ili nikupe huu mchongo ambao ni exclusive uje kuona duka lolote. Ebona, baki na mimi kama unavyoniona niko shop sasa. Nimewaka sabia Shebby Wear. Baki na sisi. Tuko ndani, tuko live. Ebona, mambo vipi Shebby? Kama dawa mwanangu. Naona kwanza umewaka mwanangu kama kawaida yako. Anakwambia mnyamwezi lazima upoe. Kwa mtu wote akija hapa lazima upoe, lazima upendeze nini. Kama unavyoona kodi zipo za kutosha. Ebona, mimi nikaona leo bwana nisipoteze siku yangu leo. Ngoje ni wapi hawa fans wangu wa JMTZ ni wape kilicho bora. Kama nilivyowaka mimi hapo unaweza kawaka zaidi ya hapa. Alafu kitonga tu yani bei ni ndogo sana. Yani kuumizi wala nini. Unaona kama umepewa bure alafu vitu quality. Unakaa nacho muda mrefu, kuchukua jinzi kali, kuchukua t-shirt hilo nyoka, alafu unakaa nao muda mrefu sana. Baki na sisi tukupe info kabisa nini kinaendelea hapa kwa Jikadirie Bei aka Shebby Wear. Baki na sisi. Anavyo huyu jamaa. Huyu jamaa kwanza utamfahamu kwa majina yake ni nani kwanza. Alafu kwa nini ilikuwa Jikadirie Bei? Eh? Kwa nini asitumie namna nyingine akasema Jikadirie Bei? Ebona, mambo vipi? Oh, kama mwanangu. Ebona, Shebby Wear ndo mwenyewe. Ndio mimi mwanangu Shebby Wear. Ebona, hebu tuambie kwanza kwa nini Jikadirie Bei? Kwa nini mtu aje Jikadirie Bei? Na je, akijikadiria bei ni kweli analipa hiyo hiyo? Yaani nimefanya hivyo kwa sababu kazi zangu kwanza kazi zangu za moto. Alafu vile vile nimeweka jikadirie bei ili niende sana kila mtu. Yaani unapendeza kwa bei unaotaka wewe yani. Ndio maana nikasema jikadirie bei. Yaani mnyamuzi ukija hapa unapoa yani, unapoa vizuri kwa hela yako hiyo ulionayo unafika unapoa fresh yani. E bana, unaposikia Shebby Wear, Shebby Wear tunapatikana Tandale kwa Mtogole. Tandale kwa Mtogole, ukifika Tandale kwa Mtogole pale uliza hata mtoto mdogo yani Shebby Wear ni nani, najulikana kuliko unavyofikiria wewe. Yaani tuna kazi za kibabe yani. Sio kama najulikana mimi, hapana. Yaani kazi yangu mimi ndio inayofanya nijulikane kwa watu. Unajua eh? Hapana, tuna branch nyingine mwanangu. Iko Bungo mawasiliano pale. Okay. Tuna branch ya kibabe vile vile sana, unyama ni mwingi yani. Yaani kodi kama zote. Yaani utakapoona bango Shebby Wear usisite kuingia mwanangu. Tuna unyama wa kutosha. Yeah, nisha kuinform kwamba bana kama huko mbali na Tandale basi kumbe mawasiliano branch ipo na kodi zile zile, kodi zimenyoka. E bwana, sasa mwanangu unauza nguo za aina yote yani. Una jeans kali, t-shirt, mikoti, miprova, shati, kofia, mpaka sendo yani kila kitu, pensi kali yani. Pia wale wazee wa official wale ofisini nini, kuna kadeti, kuna tuna kila aina mazaga mwanangu. Wewe chopa anakupigia meneja pale kwa Konde Gang pale anakupigia bwana, mwezi huu bwana nataka umvishe Harmonize. Hebu niambie mwanangu, kodi za Harmonize unaenda nazo, utazielewa au unaweza ukatisha? Oya mwanangu, mimi siongei sana. Lakini yani nataka kuhakikishia mwanangu, mimi na mizigo ya kibabe. Hata Konde mwenyewe akitu hapa mwanangu, nina uhakika 100% na atawaka ile mbaya. Yaani mpaka atamshangaa hata mtaani kule. Yaani na kazi zake za kibabe. Yaani najua mikato yake anavaaje. Alafu mwenyewe tunajua mwanangu yule sana namkubali kichizi. Ya. Kwa hiyo naelewa mikato gani anavaa. Kwa hiyo mwanangu yani, oa natamani leo kesho mwanangu Konde Boy nisikie ni ule uzi mvuta. Oa Shebby hivi na hivi. Oa. Kuna artist ambao unawavisha hapa ambao wanapita maeneo yako hapa. Mastaa kibao nawavisha. Mastaa kibao nawavisha. Sema ndio ile yani tunajua kwanza niko sehemu fulani hivi Tandale. Kwa hiyo mastaa wengi kibao nawavisha. Sema kuna watu wengine wao wanadharau, unajua. Kwa hiyo yani mimi nawavisha afu mimi naendelea yani fresh yani wanapendeza mastaa kibao yani. Na wanangu wanakubali leo kesho. Hebu ngoje kwanza. Unawavisha lakini dharau. Kumbe hapo sijakuelewa mimi, hebu tunyoshie hapo kwamba mtu anakuwa kawaka ila hataki ku appreciate tu kwamba bwana umeningalisha au inakuwaje. Yaani kuna mtu mwingine akisikia Shebby Wear iko Tandale kwa Mtogole basi anachukulia kama vile yaani kama vile uswahili ni sana yani, akija hatopendeza, unajua. Lakini kumbe sio hivyo yani. Hii ni jina Tandale, lakini ukija msanii unapoa fresh yani. Yaani kodi zipo zile zile yani za kibabe yani. Kwa mfano artist gani wa Bongo Flava ambao washakupita hapa dukani kwako?
Kuna platform. Platform. Mwanangu, mwanangu sana mkubali. Ah, bwana, platform kapita. Sana, J Melody. Bwana. Wote na wanangu kina Dula Makabila, kina Meja Kuntra, kina nani, wasanii kibao ni wanangu mpaka kesho wanikubali. Eh, bwana sio poa. Of course nikicheki hapa kodi na wasanii ambao wamemention hapa. Naziona, naona koti hizi, Meja Kunta napenda sana kuishi kupoa kwenye style kama hizo. Vipensi pia, Meja Kunta naona napenda sana kupoa. Dai, bwana sio poa. So mwanangu Shebi, ebu unawambia nini wale watu ambao labda yuko mkoani na ameelewa. So mbada, umamba kuli ana kodi kama hizi ni jaketi nini. Sasa anataka hizo kodi, na unaweza kufanya vipi ili mtuweza kupata hizo kodi. Oya, mwanangu, na kwa kikishia, yani, si tunatuma mzigo mikuwa yote. Yani ukiona umeelewa kazi yangu usisite nitafute. Yani tunatuma tena kwa uaminifu zaidi yani. Bidhaa na kufikia popote ulipo. Kwa mfano kuna labda ushafanya biashara na wateja labda wa mikoa gani? Iringa, Kilimanjaro, Mwanza, Tabora, Kigoma, wapi? Oh, sehemu kibao mwanangu natuma mizigo. Na ni wateja ambao wanaagiza bidhaa, wanaulia, wanaagiza. Wateja wangu wanaagiza yani haipiti mwezi wanaagiza mara mbili na watumia fresh. Anaelewa kodi zangu za kibabe. Ah, sasa kumbe ni fursa hiyo Shebi wewe. Kama watu wanaweza kuagiza mkoani, kwa nini tusifungue mablanch mikoani? Sio kinavunja bei, wanatoboa huko mikoani, mablanch kibao eh. Kila kitu taratibu mwanangu. Kila kitu mibao. Eh, mwanzo mgumu lakini na imani. Ipo siku mwanangu atatembea mikoa hata ushangaa Shebi wewe unajua atakuanza hivi kweli mwanzo mgumu. Of course hii slogan yako ya jikadirie bei inaweza kuwa of course labda sio direct kweli jikadirie, labda hebu tuambie kwa mfano jeans t-shirt wewe kwa gharama zako unauza kiasi gani? Ndio maana nikasema jikadirie bei mwanangu, mimi na jeans za moto afu nauza bei ya kishikaji tu. Tunajua ndio jikadirie. Kwa hiyo mgoja, kwa mfano labda kaja mwamba hapa kaona tangazo JMTV kaona jikadirie bei. Hapa mimi sina kiatu, sina jinzi, sina t-shirt, afu nataka nitoke. Akicheki wallet labda ana kama wekundu wawili hivi. Kaona so swala tandale hapo. Chapu kachukua kibasi kashuka hapa. Kachukua jinzi hiyo, kachukua coat, kachukua cap. Kachukua labda na sendo au laba hapo. Afu kwa kwacha 20 mwanangu. Hapo vipi? Na kweli hapo so poa sasa. Usije ukamisha ngumi mwanangu. Hamna mwanangu. So ndio maana nikakuuliza jikadirie bei. Najua unamaanisha kwamba bidhaa zako ni bei nafuu. Sasa hebu tupe highlight kwa mfano kama ni jeans au pants ni shilingi ngapi bei zako? Mimi jeans nauza 18,000. Jeans kali, maana jeans mafuta yenyewe nauza 18,000. T-shirt kali mibeli 15,000. Kofia kama hizi umeona hivyo poa. Umeona kama mwenyewe hivyo poa hapo. 12,000 tu. 12,000 tu unapoa. Yaani fresh yani. Sasa hizi official dressing kama track hizi eti kama nini hizi unaziita? Cadet na mashati. Cadet nauza 17,000, shati 15,000. Vipensi vikali, vinjunga vya maana, unajua wakati wa joto nauza 18,000 tu vinjunga vya maana. Kwenye hapa kwenye maduka yako yote mawili tuseme hapa na nanili ni bidhaa gani ambazo unaziuza sana kwa size? Jeans, t-shirt, pants. Yaani zote zinatoka kwa wingi yani. Hususan kama pants, na pants zangu za moto wenyewe sinazijua lakini pants za moto of course afuata mazingira yenyewe size yale ya joto sana. Ni lazima watu watupie pensi. Yeah. Hey, sasa mzee baba, hebu kwa mfano tuna peji zetu ambazo tunapatikana au inakuwaje? Peji yani tuna ma social network yetu ambao tunapost au magrupu nini kwa ajili ya kuposti kazi. Tunapatikana Insta. Kiandika tu Shebi wewe hapo anipata. Ni Insta pekee. Insta pekee. Ah okay. Kwa mtu akiingia kule kodi kama zote yana. Tuna kazi mbovu mwanangu. Hatuna kazi mbovu hata kidogo. Shebi wewe anakuambia hana kazi mbovu. Eh bwana, kama unavyojionea mwenyewe kwenye highlight hapo, mimi mwenyewe nimewaka, utaki kuambiwa yani nimewaka of course nimewaka na bado nitawaka sana kwa sababu mkataba ni mnene sana na Shebi wewe. Yaani mimi na yeye of course nitawaka sana. Eh bwana, baki na mimi John Peter Laurent, kila siku tutakuleta exclusive za mzigo mpya unaoshuka. Mzigo mpya gani umeingia leo wiki hii, kuna kitu gani kizuri bwana? Shebi wewe anakuambia hata kama hujajipata yeye anakutafuta na anakupata. Yaani kwamba kama hujui kodi zako yeye anakucheki tu bwana. Wewe inabidi uishi na traki flani hivi, inabidi uishi na koti flani hivi au
kama ni mtu wa ofisi sana, official, huna dressing code zile za kama hizi zetu za kubang nini, za kwenda kupali club nini, basi anakudress vile vile, anakuvisha shati lako pale smart, anakupiga track yako moja imenyoka, una moka yako matata sana bana ofisini huko, utaonekana mkurugenzi, kumbe wewe mwanangu unakaa tu pale sekretari, unakaribisha wateja. Wewe bwana ulikuwa na mimi John wa michongo, ndio jina langu, lakini AK yangu ni John Peter Laurent. Hapa ni kwa Mtogore, tuko maeneo haya, tumepiga story na tajiri ajaye huyo. Mimi naamini huyu ni tajiri ajaye. Amini. Yeah. Mwenye naamini hivyo. Of course atavunja bei. Hivi si alianza hivi au? Alianza kama hivi yani. Mdogo mdogo yani. Hatimaye sasa hivi boss. Kwa haraka haraka tunaweza kusema huu mwaka tu tunaweza tukaumaliza na stage gani? Kwa mwaka mwanangu, yani kwanza nataka ni force yani juu chini. Ifikapo hata mwezi wa 11 hivi tufungue branch nyingine ya kibabe. Yeah, bwana. Hiyo branch wapi mwanangu? Hiyo surprise mwanangu. Hiyo surprise mwanangu. Surprise branch ya kibabe inakuja eh. Bwana of course duka, kwa mfano hili duka lina muda gani size? Kama miezi mitano mpaka sasa. Yaani duka lina miezi mitano, kina Meja Kunta wamepita, kina Dula Makabila wamepita. Sasa kuna swali moja nilikuwa nimesahau. Kwa mfano Dula, Meja Kunta kama ni wanao na wanapita pita. Hujawahi kupiga nao story mfanye business labda convention nini ili akupe tag nini mle kwenye michongo yake? Nishaipiga nao story, sema na wenyewe akaniambia kuna vitu fulani vimekaa kidogo, yaani vimewabana kidogo, mambo yakiwa sawa fresh watanicheki muda wote, ila kikubwa zaidi waniambia yani wako pamoja na mimi, yani kwanza wamekubali kazi zangu, wamekubali mikato yangu, kwa hiyo niahidi kwamba watarudi yani muda wote na kazi tutapiga. Of course yani mambo ni fresh, mambo ni fresh, ni time tu muda utaongea fresh yani ni time tu, unajua. Eh bwana, basi cha kumalizia, hebu nipe ambacho unaweza kuongea kwa wateja wako nini. Hebu malizia kwa kutoa jambo lolote kwa wateja wako. Bana mimi kwanza, cha kwanza nashukuru sana. Yaani hakuna siku nasubiria kama wewe. Unajua siku ya sikukuu kama hizo utakiwa Wanyamwezi wapoe yani. Wanyamwezi wapoe akiingia sehemu hivi. Yaani hata akiingia sehemu hivi, wewe umepoa hapo kwa Shebby Wear, Shebby Wear patikana sehemu gani? Sehemu fulani. Wewe ni mnyama sana, unajua. Kwa hiyo nasubiria siku ya wanangu wateja wangu watapoa. Wasongei sana mwanangu, na hakikishia kwanza watapoa, yani watapoa kuliko unavyofikiria wewe. E bwana, kama wewe unamjua Shebby Wear, basi ndio hicho alichokuambia bwana. Hizi sikukuu za Pasaka na Eid inayokuja huko, e bwana, wewe jipange kama tulivyokuambia hapo mwanzo, jikadirie bei, njoo wewe tengeneza kibunda chako tukazaa, alafu njoo kati hapa ili wake Pasaka na Eid. Ya, mambo yawe fresh. E bwana, bye bye. Ulikuwa na mimi John Peter Laurent, AK yangu hiyo, lakini jina langu ni John Mchongo. Baki na sisi.